Nataka kuuliza mambo ya vitunguu. Nataka kuuliza unajua Bongo Star Search? Yep. Unamjua nani kwa Bongo Star Search? Chani ukisikia tu Bongo Star Search unamfahamu nani? Nimepoteza kidogo. Hata kidogo, hata mmoja wa huyu. Bongo Star Search. Bongo Star Search pale kuna madamu. Madam Rita. Madam Rita na Salama na kuna Master J. Wewe mwe kufikiria labda unaweza kufanya muziki? Hamna. Kweli? Mimi players. Wewe ni player? Yeah. Kwa nini? Napenda tu. Safi. Sasa mimi na swali lingine ambalo nakuuliza, ni muziki gani ambao unaweza kuimba vizuri? Mimi siwezi. Hali ingetokea nataka kuwa mwanamuziki, unahisi wimbo gani ungetaka uwe wa? Mimi Bongo Flava. Kidogo. Ah, unaniacha. Kidogo. Sorry. Kidogo. Bongo Star Search.